my house. Please, na issue na yenye niko nayo kwako, tafadhali toka. Kama uko na issues na huyu mwende mkasort huko. Not in my house, you're not coming to embarrass me. Si amekuwa akifanya huko kazi, sasa pia mimi hata sasa nimekuja na bag. Now I'm really mad. I'm not going to be a guy. I'm going to be a guy. Bono umeniguza. What is he doing? He's beginning to believe. Mimi nataka ushughulikie mtoto. Si ungempigia simu. Ameni block. Oh, ameni block. Unajua mbaya. Mbona nikwambie? Shingi na Justo. Mbaya kwa Justo. Nimetoka nyumbani nimekuja Nairobi jana. Justo, bibi yako ni nani? Mwambie jina la bibi yako. Bibi yako ni huyu Justo atatoka kwa ajenda ushago. Alinipea mimi mic akiwa kitambo. Wewe Justo. Please tafadhali. Mimi don't study for explain anything kwa mtu. Hebu call Justo. Mbona umenipiga? Mbona umenipiga Justo? Justo anakuuliza na kwani umempiga kwa sababu kama umempiga. Mbona umempiga? Mbona umempiga? Hii ni kazi. Ona. Hata ndio alisema ati mtaswahili kuja kwa hii. Jaribu nifanyie hivyo. Ini Ruth Lambo, Let them go. Sawa ingia ukae hapo sisi tunashoot.
I'm not sure. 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 I'